Hata hii kijana anaitwa Babu Owino ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. There's no problem. Na sisi na rais tumesema uchaguzi uliisha. Tutangojea ile uchaguzi itakuja huko. For now kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya and we shall work with all elected leaders irrespective of their political affiliation. Kwa hivyo Mama Basari, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalango, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe. Hata hii kijana anaitwa Babu Owino ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. There's no problem. Iko makosa tukifanya kazi pamoja? Si Nairobi ni yetu. Yes. Hata timu wanyonyi tutamtafuta. We are going to work with everybody. Every leader who is elected, irrespective of his political persuasion, is our partner in development as leaders in government. Na tutafanya kazi yote pamoja.